Tatu Musi TV. Pia msubscribe kwa DJ Dadius. Yes, msubscribe. Ika ikanga nyo. Ah, tarakaraka. Na wewe mwenzangu? Ah, kwa majina ni Duke Amos. Eh, tunafanya comedy. Nirudie tena venye nimefanya. Wanavyunua laini kama vaimo wavani. Mto Merobi si chano M5. Mpigia semeji, muambie tumefika Mkuru kwa chenga. Halo semu! No, tunawa mkundu wanajenga. Tukuwae mutombo, mutombo. Tupate Mombasa mutombo, Wate niulize hii mwanya. Ndugu yangu hapa ni wapi? Mkuru kwa Ruben. Inyole mkundu wa Ruben. Iki agesho, tuko locked. Kabisa. Follow DJ Dadius on Instagram, YouTube, Twitter, Facebook, TikTok, Snapchat, at DJ Dadius 254. Call DJ, or text on WhatsApp, 0725021609. DJ Dadius 254. Once again, back is the incredible DJ Dadius 254. Bofaya. Mwanchu matagali no mwanchu mulirudia ikongo kwalika nyando sia sole chitake chigani chise chigani ke DJ Dadius 254 kurugalia CTV ya wanchu take akio mu CTV na tali le chise mu chakeroka asaba sani bali ba chire nkumasi chi comedy na baba bona na umire kai gala igu ndai tembare ta kai ga ili nekero mu nda ate ba muri ta ye na kulingana na chi comedy chi baga kora barato kuniri birisha toiga ili nde tumanye kwa gendera na mangi karibu sana mwanchu matagali asamba leta wanake kuru Group David. David. Dew. Yeah. Ika ikanga ni. Ah, terkeroka. Iya terkeroka. Yeah. Aya nu kasih kiri wajah wakara. Kasi aku mina hanya ngatur mama na entertainment. Entertainment. Na wewe mwenzangu? Ah, kwa majina ni Duke Amos. Yo sana ni culture production. Ah, entertainment sector based in Keroka. Yeah. Mnafanya na huyu. Sasa tumetazama vipindi zenu pale. Tumeona sina pamba sana. Yes. Ndio maana nimeamua kutembea hapa kwenu. Yes. At least niwaone live. Okay. Wakati mnafanya hizi vipindi, mnafanya vipindi pekee ama mnafanya na mnaimba ama ni vipindi pekee? This is tuko multi talented. Tunafanya comedy. We act. Like tunapiga skits, tunapiga hizo nini? Bado tunaimba. Oh. Ipu sasa bado mna MC. Ipu sasa tunaanzia nini, comedy ama tunaanzia nini kuimba? Sasa hapo wewe utakupanga. Ipu anza na comedy. Comedy moja ile kali ile yenye heshima. Eh? Moja kali. Moja moto. Lakini sasa mimi na respect zile zenye nimefanya. Nimefanya ndo moto sana. Hizo sasa ndio tunataka. Yenye nimefanya sasa nimefanya hapo TikTok, kama kuna ile yenye nilifanya nikiwa Nairobi ile ya Mkundu wa Ruben. Hiyo nisikianga. Hiyo sasa hiyo ndio nilifanya. Hiyo ndio nilifanya nikakuja sasa hii. Ndio nimepiga nimefanya Mkundu wa Ruben, tukafanya ile ya Koinange. Sasa hizo unaona hizo nimefanya hizo. Hizo sasa ndio nataka mguzaguze. Nirudie tena venye nimefanya. Hiyo inaonanga ni changamoto fulani. Yaani kuna vile na feel yani labda wacha aguze mistari kidogo. Mistari ya nini? Ya usanii kidogo. Mimi nimeimba nyimbo mingi. Ni mingi lakini vile sasa siegangi songs TikTok, naganga YouTube. Like mostly sasa mimi TikTok ina deal na hizo nini? Content hizo nini? Comedy. I love YouTube na ika music. Lakini sasa siko sana into music. Music sometimes ni expensive tena. That's just Yeah. Sasa hebu imba wimbo moja sasa tusikize. Tumeimba kuna somo fulani tulimba na jamaa fulani anaitwa Tony. Inaitwa Bado. Inaenda hivi.
wanavyunua laini kama vaimo wavani, alafu sauti tamka sana sana. Unaweza dhani kila siku wao washindani, akivaa miwani ni lazima vae mini, kila ukimwangalia ni lazima utazidia muda atakumalizia tena kuteka hisia. Full utaipata YouTube. Neto bado. Sasa kuna wale wanapenda kutazama pale TikTok, sasa waende YouTube wapate ngoma pale. YouTube inajaa ma comment. Zote ziko hapo ndani. Bado tena kuna ingine tulimba na culture kuhusu TikTok. Sasa ni ngoma yenye inaongelea TikTok. Inaongelea TikTok. Tumeweka YouTube. YouTube. I think imemaliza 1 month. I think it's 1 month ago. Uputi yoni kidogo. Inaenda hivi. TikTok ya chita singi njo ya basani na bantu bangu wate talante ndi to support. Wanya komate kwa tenga njo TikTok tingiza kiundu tujue uko na kipaji. TikTok na bange ya kache ili chinyomba. TikTok na bange ya kane ili chipiri. TikTok na bange ya kache ili chinyomba. TikTok na bange ya kane ili chipiri. Kole ndi mbale wa jire ni tabuye ntu ambuwa ya bako sawa TikTok baka popo chavu. Ako sawa kiba rapida wese kumorangu. Nande mwanyanya saa igale TikTok live. Mbua tenso ya life. Mto meru bisi chano en faifu otuko tindara nyore raifu ndigia baferi no mo verified diana anjeri bare terrified omonto babuate nefisi araka tiere no nyechisi TikTok kweri imekuwa ntu ambu wala ina kusho imekuwa jafu uliza kina prayo kide jafu niko raifu na wasupo wamepepa wakisitingiza akianani na tefepa waraisi kwa jokes munadani na jekesha. Oh, mbono? Yeah. Sasa nataka mguze hizo zile comedy sasa zile za mkuru kwa mimi. Ile sana sana hizo. Hizo sasa ndio nataka mguze ndio tuweze kumaliza. Sasa ndugu yangu nani tunafanya hivi tunaanza na wapi? Uchukua simu. Simu. Uchukua simu. Uko nayo? Nayo hapa. Hii simu hii. Okay. Hii imenifikisha hadi Zambia. Hadi Adi Mombasa Mutongwe. Adi Mombasa Mutongwe. Haya, napigia nani? Pigia semeji, mwambie tumefika mkuru kwa chenga. Mkuru kwa chenga. Halo semu! No, tulawa mkundu wana chenga. Nice. Yeah. Na inangine? Okay. Relax kituko sasa wate nipigie. Wate nipigie. Kuna huyu madam fulani anaitwa Sofia. That lady ana support sana. Wacha ni mpigie simu kidogo nimwambie tunafanyia interview. Atume pesa ya soda. Umwambie kwa kisungu kumbuka. Chika weka namba yake hapo. Ama muongee na yeye. Kisungu yuko kwa kijo. Sasa namwambie nini? Mwambie tuko Mombasa Mutongwe tuko interview kidogo. Halo Sefa. Tuko hapa Mombasa tunafanyia interview tutumie pesa ya soda. Tuko wae mutongo. Tupate Mombasa Mutongwe. Nice. Sasa guza na ile mkundu wa Ruben. Halo, Semu. Wate niulize hii mwanya. Ndugu yangu hapa ni wapi? Hapa tuko Mkuru kwa Chenga. Mkuru kwa Ruben. Nadi? Mkuru kwa Ruben. Inyole mkundu wa Ruben. Nice. Okay. Nimeshukuru. Sasa katika hizi kazi mnafanya changamoto ni gani? Changamoto lazima sikuangi. Changamoto ni mingi. Unajua sisi pia tunaona tunaweka clip huko. Kushoot pia ni challenge. Tunapata simu tuko nayo ni alone nimezimwa. Tunafaa kushoot. Usiku wa manane. Naenda mjengo nafanya kazi na ngoja nilipo usiku kabisa nikitoka kazi. Ndio nilipie simu ndo maana clips mingi na shoot usiku. Hiyo ndio changamoto ya kwani. Na sasa msikilizaji na mtazamaji ambayo mungependa kuomba support gani? Watu support tu wakiingia TikTok hapo. Hapo kwa bio kuna namba yetu kwa hapo juu. Ukitaka support wachukua hiyo namba tupigie tuambie niko na kitu kidogo hapa ama maybe niko na kampuni fulani nafanya hivi na hivi tupatie advert tupige umetusupport. Yeah. Na wasubscribe pia YouTube. YouTube pia wasipenda kunikasama kitu sana. Pia watu follow. Yeah, hapo itakuwa amazing. Mlisema bado mnakuanga ma MC. Si mpeani namba hapa msikilizaji aweze kuanga tunakuwa ma MC.
Okay, namba unaweza tupata nayo 0705244177. Ingine ni 07 5981 6409. So guys, tuko TikTok unazipata Culture Production Mrisho na Joma, na Facebook Culture Production Mrisho na Joma, YouTube na Joma Comedy. Hizo zingine zinatusumbua kiasi, watu tunadili na zile watu wanafikia rahisi. Nashukuru kwa kuongea na nyinyi. Naitwa DJ Dadius 254 kutoka Ekiage Show. Pia msubscribe kwa DJ Dadius 254 Ekiage Show. Tuko locked. Once again, back is the incredible DJ Dadius 254. More fire.